Mi huwa naangalia so zako, nikaona at least nikuje leo nione kama nitapata bwana. Mi nataka mtu wako serious kutoka 35 mpaka 40 ama 45 na mtu yani atanipenda vyenye niko. Na sitaki mlevi ama mtu anatumia mungu kama nini. Mi nataka mtu anapenda Mungu. Majuru, unaitwa nani? Lucy Kalendi. Unaitwa Lucy Kalendi. Lucy, umetoka wapi? Mi natoka Meru but nakaa Dika. Unatoka Meru but unakaa Dika. Uko na miaka ngapi? Niko 37. Uko na 37 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadeti maze, tunasema ngosua patane, wapendane, waoane, wajazo dema na muna gani. So guys, leo maze, nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alimboku sa kusinga nataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Hehe, mambo? Poa poa. Majuru, unaitwa nani? Lucy Kalendi. Unaitwa Lucy Kalendi. Lucy, umetoka wapi? Taraka Nithi. Taraka Nithi. Yeah. Taraka Nithi. Wewe ni Mugikuyu ama Mmeru? Mimi ni Mmeru. Wewe ni Mmeru. Hapa yeah. Nairobi nakaa wapi? Mimi natoka Meru but nakaa Dika. Unatoka Meru but unakaa Dika. Yeah. Dika unafanya nini maybe? Dika niko nafanya kazi Delemonte. Unafanya kazi Dele? Delemonte. Delemonte. Yeah. Hiyo ya Delemonte na kwanga? Hapa Dika, hapa kwa mananasi. Oh, ni mananasi hapo. So, fanya hivi Lucy, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulinibox? Mi huwa naangalia so zako, nikaona at least nikuje leo, nione kama nitapata bwana. Uko single, unataka mtu? Mi niko single, na watoto wawili, but nakaa na mtoto niko na mmoja, huyo mwingine alibaki na baba yake. Haya, uko na miaka ngapi? Niko 37. Uko na 37 years. Unasema uko na watoto wawili? Haya, first born uko na miaka ngapi maybe na last born? First born sahi ako 13 na second sahi anaelekea 8. Oh, first born ako 13, second anaelekea 8. Sasa fanya hivi Lucy, angalia kwa kamera maybe, ambia waseme hivi, in your last relationship, nini lifanyika ndio ni kesi ukipata jamaa mwingine as repeat the same mistake? Kenya kiliendelea, nilipata ex wangu akiwa na bibi mwingine venye sikuwa nimetarajia. Ndio sasa maana tukakosana na kutoka 2018. Mimi sitakuwa na mtu. Kutoka 2018? Yeah. So umekuwa single tuseme karibu 7 years huko? Yes. 7 years hapo tuseme umesema unakaa katika hakuna kajamaa kashaona tu ukipita kakafanya asks. Wako lakini sikuwa nimeamua. Wako lakini ile huko umeamua. Yeah. So unasema alafu nataka yani mtu wako serious. Unasema ulipata mzee na bibi yani like yana alikuwa ameoa kukuambia ama ulimpata na bibi ya mtu ama? Nilimpata na bibi ya mtu, sasa nikakasirika nikashindwa kumsamehea nikaona acha tu ikae hivyo. Ulimpata na bibi ya mtu? Yeah. Ulimpata wapi baby? Huko Kerogoya. Kerogoya. Alikuwa amemuita mahali ama kwako ama anakaa? Walikuwa anakaa na yeye but sikuwa najua. Alikuwa amemrendia? Paka alikuwa anakaa pamoja. Wanakaa alafu anakuja kwangu. Sasa nataka ufanye hivi Lucy, angalia hapo kwa kamera, ambia wase, unataka mtu anakaa aje? Mimi nataka mtu wako serious kutoka 35 mpaka 40 ama 45. Na mtu yani atanipenda vyenye niko. Na sitaki mlevi ama mtu anatumia mungu kama nini. Ninataka mtu anapenda Mungu na nipende na huyo mtoto wangu mmoja sasa. Lakini niko na wawili lakini nakaa na mmoja. Uko na wawili lakini unakaa na mmoja? Guys, maze, nasikia venye Lucy anasema kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na Lucy, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesha ndao maze, nimeona Lucy ameweza ni connect na yeye. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word? Ni tu labda tu niseme ni asanti njuu ya kuonana na wewe njuu sikuwa na tarajia nitafika hapa leo. Guys, mazen, it has been good. Kama uko hapo nje, changamuka nimepeana na namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.